hapo kando. Musonge ama mkatae. Umasoe kuipa. Hapa kuna wizi na nini? Wewe. Kwa hiyo hapa. Moto ilianza kitu saa 5. Stima ikapotea, ikarudi wakakisha generator, ikarudi mara ya pili sasa ikagua giza ndani ya super. Nikasuia makustomers walikuwa ndani, nikawaambia makustomers msimame kwanza, msitoke na vitu nje ya super. Wakatoka wote wakawaambia wakatoka nje ya super. Moto ikakuwa nyingi sana, moshi ikakuwa. Milango huko tumerudisha milango. Watu wakaanza huko wakaanza kunivamia, wanataka kunipiga. Nikazuia watu wa kuingia ndani ya super. Nikafinya alarm. Watu wa park up wakakuja, walikuja na speed sana. Watu wa sima moto walikuja, moshi ikakuwa nyingi sana, moto ilikuwa nyingi kabisa. Now so far the fire is under control. We've had no casualties and the response was very good. 2 minutes from the time we are called to arrival, and so far we are trying to establish what might have caused the fire. And as earlier indicated by Chief Officer, there was a power blackout, so when power resumed, that's when the fire started. But investigations are ongoing to try and establish what was the cause of the fire. The building was well evacuated before the fire continued.